yani shwale yani ina nyangoso naweza beba pesa yetu yani gaki pesa ya show tulishiba show tulishiba show tulikuwa na mawe tulishiba show arabu yeye anachukua pesa yetu kwani yeye anaenda kulea anaenda kulea bibi yake na pesa yetu anaenda kupelekea watoto pesa yetu mimi nashangaa hata ndio nyangoso nyangoso baada ya nani kuambia tu nyangoso naweza shiba show arabu anachukua pesa yetu na pesa tulikuwa kuchiba ile hicho mshahara tulienda kuleta ilibatiwa ukaenda kulisha bibi yako wangu unaenda kulea naye watoto tulie nimempatie mshahara si kutulia tunatulia kitu gani na mshahara ya watoto wako unachua hata mimi nilikuwa kwa hiyo mshahara nyangoso niko kuhora tulie ni mshahara gaki tulie nimempatie mshahara pesa si hawa Rawa pesa. Ilikuwa 45, si ndio? Ndio kwenda na 5. Kwa hivyo kila mtu anapata 10 kwanza tu kugawana. Hakisha pesa yetu wewe unaweka ni kama yangu. Ya kwako. Utajiri yangu ni yangu. Ya kwako na ya kwangu. Na sasa 10 ukinipa unafikiri ni pesa gapi? Chenji imepakia hii. Sasa unataka nini na hiyo sheji? Shilingi 5. Hii at least itanunulia nyabo kimato. Nyabo kimato na ni pesa yetu. Kasho yetu. Tulieni. Nyangoso nitakuwai. Nyangoso nitakuhora. Matoka ni ile pesa ya mwisho na yeye ndiye alikuwa amekaa na hiyo. Matoka ni ile maligo ile ya gezi. Yeye. Tunatikia ni nyagweso. Maligo ya mucha nimekucha. Umekucha. Lazima tukaone hii kitu. Equal. Kamata hiyo umeridhika? Hiyo. Bana. Hiyo. Sasa kweli. Ya kwangu. Nitapeleka kutoa si na bigiji. Hapana, I didn't see my show. Hakuna kubakia na teni ya mwenyewe. Hakuna ya mtu. Tunapima equally. Tulichipa sio pamoja. Tunapima equally. Hii 4 senti hata itanitosha. Sikieni kweni. Kureni gawanya. Hata. Ukifanya nini? Sawa. Sio pena nimefurahi. Na nini na karataraja ujue vizuri. Gaki kenodia. Hata bebe, ikuna pesa warai. Asio, unasema nini? Unasema nini? Aki wakikuna pesa, ule kabisa.